Unajua kimbikimbi anakutafuta wewe. Kimbikimbi anatafuta mimi na niliwaambia mimi siwezi olewa na kimbikimbi tutazaa bubu. Kimbikimbi anakutafuta pale Jakaranda anakutafuta kila mahali. Kimbikimbi ananitafuta aje? Nyinyi mnao mnanipea temptation. Hata kama nimekosa wanaume kabisa, niende tu kwa kimbikimbi. Bwana kama amekukrashia. Aje. Unajua ulimtaja na akaona sasa hapa ameona mahali safi. Eh, na mimi pia nakuanga mahali shida na kuanga mahali nikiwa mbali. Nikikaribia mahali na kuwa mbali na mimi. Kimbikimbi si wewe unaniona ni person. Na si wewe ni mrembo. Mimi nilio ninakuwa mrembo kimoyo moyo. Sasa mtu kama kimbikimbi. Alafu najua pia kimbikimbi ni handsome. Akikaribia handsome yuko mbali na yeye. Mimi nikikaribia beautiful yuko mbali na mimi. Mnataka tuzae miujiza. Sasa sio ni common feature. Common feature mnataka tupatie kina pasa nganga kazi ya kutuombea. Kuombea watoto wetu kudeliver tu wasumbufu nini. Alafu mtoto wangu na kimbikimbi akizaliwa hivi 1 month ako Jakaranda ameshika microphone kusema, "Oh baba enda maandamano sijui nini." Sasa nyinyi mna kimnafiki yako tu mimi na kimbikimbi tuko nomo. Kwani kuna shida ya akienda Jakaranda? Sasa naunda jina. Mtoto atazaliwa na DNA ya baba yake. Kwanza mdomo yangu na ya kimbikimbi patana na mtoto. Huyo hata akizaliwa venye madaktari wanapiganga mtoto katoe kwa sauti. Huyo wetu hata to. Lazima amumwagie maji ya ugali ndio ashtuke hivi arudi form. Maji moto. Maji moto. Habari mimi na kimbikimbi. Lakini hata hivyo, mali imefika. Wanaume mkinikata, mimi napiga hesabu kwa kimbikimbi. Heri tu tuzae bubu na bure. Nikikata kimbikimbi, nani mwingine atanipenda? Kuna stick na kimbikimbi. Before hata ukataliwe, si umchague tu basi. Mimi siwezi mchagua. Unajua hapa kwanza place naishi kuna rutoto runafanana kimbikimbi. Kama nitwake maybe ali. I know nitwake kimbikimbi wako joro tayako kayole. Ndio unajua kimbikimbi ana mgango. Piga kelele hapo Jakaranda. Maandamano watoto wako hapo wanakufanana. Kwanza asubuhi karibu aniite mama, nikasema oh my god. Mimi siwezi olewa na kimbikimbi. Kwani wakuite mama umshai? Mshawahi meet na kimbikimbi au? Mimi na kimbikimbi tumemeet tu kiroho. Oh Meriara, after ulisema 500 pasta hata amesema hataki 100. Pasta nani? Amesema amerudi akasema 100 hata ukikuja hataki kuona mtu akona somo moja kwa kanisa. Kanisa mnaenda na somo moja? Bado utamsupport. Mimi na pasta nganga tu tuko pamoja hivi kama maji na sukari. Pasta yeye anasema ni ukweli. Anasema watu wakienda kwa restaurant. Muzinga unapata muzinga kwa ni pesa ngapi? Ushaelewa? Aiwe. Wewe najua wewe na Roho Mtakatifu ni kile. Wewe ushaelewa? Sio naelewa. Haya muzinga unabaingi pesa ngapi? Muzinga, yani muzinga sisi pombe za maskini hizi. Hata kama zijaiwa na muzinga za 800 na muzinga. Najua 37. 3700. Eh. 3700 hiyo ni muzinga moja. Hiyo ni bado hujafungua, hujaingia vizuri. Kwa siku unaweza tumia 20k. Yeah. Alafu uende kwa pasta nganga 3 hours. Moja surely. Uende kwa pasta nganga 3 hours. Na sasa wale waendangi kulewa. Wale waendangi leo waende makanisani, they need deliverance. Sasa amejaliwa 100. Sasa aende. Hakuna cha 100 lakini kwa ba. Kwa ba tunaonekanga pay bill hapo na unalipa before akusavie. Kwa kanisa mnataka pasta akusavie ndio mwanze kutoa 100 zenu. Hapana bwana. Kwa Mungu si watu wanaenda vile huko. Hadi kwa Mungu na watu wanaenda. Kupeana roho. Kupeana roho. See materialistic things. Hakuna cha materialistic things. Nowadays everything is money. Umesema ni? Ya achana naye. Mati. Nimesema siku hizi kila kitu ni money. Kwanza pasta nganga nataka niandike payment hapo kwa mlango. Wewe kama unajua ni maskini ama uko. Okay, sasa wewe. Pasta nganga anafaa yake pesa ngapi ndio muingie kwa kanisa yake? Mimi kama ni mwanasiasa anaenda kuombewa juu huyo anakuambia amebeba dambi zote hajatundia barabara maybe wengine anatuzungusha. Kama kuna account wanazungushwa, account zingine wanazungushwa na mabasari. MP kama MCA kama huyo ama governor kama huyo akienda kwa pasta nganga ndakana apigishwe 20k hawana hawa. hiyo ni pesa ya government. 20. Wewe kwa unakula pesa ya government na unataka kulisha pasta, kwani kazi yako ni nini? Wewe unataka pasta kushikilie. Utembee kwa imani, roho yako muiandaliwe binguni. Wakuwekee mwili yako mahali pema peponi kama hujakufa, alafu unataka kulipa 100. Wewe unatoanga ngapi? Tuanze na wewe. Mimi naye kutoa sadaka ni ngumu kwa kanisa. Wewe ni ng'ombe tu. Really? Juu anasema sasa una support. No, wapasa unasemanga kama unafanya kazi toa fungu la 10. Mimi kwa hii kazi ya comedy au mafano anipe pesa. Nenda nitoe nini? Nenda nitoe moyo. Si utafute wa baba, si uko na wa baba? Mimi nitafute wa baba, lakini hata hivyo wa baba unatunza wasiana kuliko serikali. Ama utafute kimbikimbi. Eh, hey, kimbikimbi hapa nazo. Kimbikimbi. Na by the way. God have mercy upon us.
Ah!